Hii kazi yote hujafanya hapa uovu. Kwani shule inakulipa nini? Kwani mnakunywa pombe? Nani ameagusha hii chupa, ameleta chupa kwa nini hapa? Ni wachinja na kunywanga. Mnatupea kazi ngumu sisi walimu. Samba boy, you should be on attire. Unakaa na manguo ya kulala. No. Sasa nguo zangu. Fanya kazi bwana, fanya kazi bwana. Hii shule inastahili kuwa safi na wewe ndio unastahili kuwa mhusika. Sawa? Kanga na huko. Yes, matron. Huyu? Wewe ulikuwa unapiga kelele kwa class? I've never found a same pattern like niko makosa. What happened today? So it's okay, matron, asante. Well, let me deal with that. Yes. Ndio tuna kazi. Kazi poa? Yes. What is happening? Hey, you got a B plus last time. Sahi, you got a ngapi? Bado uko na B plus. No, I know you don't have any cases. So una kesi mingi. So wewe enda tuko class, enda kwa class. Niambie, okay, fanya hivi. Kama prefect, nimesikia prefect hayuko nini? Okay, nataka uende form 1 east. Uniambie prefect wa hiyo class collect madaftari ya nini ya Kiswahili kujina kwa ofisi. I need to mark them. Sawa. But you make sure you usipige makelele, sawa? Yes. And there to school rules. Sawa. Yes. Be a good student. Sawa. Yes, nakuaminia. Yes. Oh yes, matron. Kesi zingine? Kelele. Hapa chini. Chacha ni explain. I'm going to go to the hospital.